إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kama mlivyosikia alivyotangulia kusema hapa imam wetu kwamba mada yetu ni al-huquq zawjia, haki za mke na mume katika maisha ya ndoa. Hivi sasa tuna tatizo moja kubwa sana, sio katika jamii yetu, katika jamii zetu. Tatizo lenyewe ni kathratu talaq, at-talaqu inda mujtama'atina arqamuhu mukhifa. Talaka katika jamii zetu rekodi zake zinatisha, zinatia uoga. Talaka ni nyingi sana. Hata juzi nadhani kama imamu ulikuwepo katika kongamano mapata pale makao makuu, tulikuwa na mheshimiwa waziri anaitwa nani yule, waziri wa jinsia na wanawake na watoto, na mheshimiwa mufti alikuwepo na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Watu walikuwa wanazungumzia swala hili, tatizo ni nini, ufumbuzi wake ni nini, tufanye nini. Watu wameoana, gharama zimetoka, hata madeni hayajalipwa, tayari watu washavurugana. Mal mushkila, tatizo ni nini? Tusikilizane vizuri, sitoongea sana, labda waongeaji mtakuwa ni nyinyi. Mwalimu vipi bwana? Vipi hapa, nataka niweke miwani. Bila miwani mambo haendi. Waman nuamiruhu nunakisu fil khala. Ha? Niweke. Haya. Tayib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah anawatakia nyinyi viumbe wake, anawatakia wepesi, hawatakii uzito. Lakini sisi wenyewe wanadamu ndio tunajitakia uzito.
mambo aliyoyaeka Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni wepesi mtupu. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah ana huruma, hatupangii kitu ambacho sisi hatuwezi kukifanya. Allah ni ghafuru rahim, Allah ni latif, Allah ni halim. Allah ametuambia sisi oweni, Allah ndiye aliyetuambia sisi oweni, owaneni. Akasema katika Qur'an, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale ambao mnawapenda katika wake. Yani yule ambayo aona kwamba mimi nimefika hapa, vigezo vyangu vyote vimekamilika hapa, haya oa. Na amekwambia hivyo uwe unayempenda, kwa sababu yeye mwenyewe yani kila unayempenda yupo katika dunia hii, kaomba hapa. Mara nyingi mimi nasema wasanii wametusaidia, wanasema kuna mtoto namba 8, kuna mtoto turbo, kuna mtoto twiga, kuna mtoto kibobite, kuna mwana mweupe pepe, kuna mwana maji ya kunde. Chagua wewe, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mnaowapenda. Allah amewaumba. Baada ya kuoa sasa, kuna maneno yanakuja hapa, lakini natanguliza na maneno mengine ya Allah. Allah hamwadhibu mtu mpaka mpelekee mjumbe. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Allah sio dhalim, ni wewe mwenyewe tu. Inna adainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Ni wewe mwenyewe mwanadamu, usimtafute mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe. Usitafute anayeleta matatizo ya ndoa, sipati raha katika ndoa yangu. Shekhe, lete maji lakini ya moto. Raha inapatikana wapi ya ndoa? Inauzwa sokoni? Inauzwa dukani? Au inaibiwa sehemu yoyote, anaporwa mtu? Hapana. Raha fi milki yadik, raha iko katika milki ya mkono wako wewe mwenyewe. Ukitaka raha kwenye ndoa utapata raha, na ukitaka karaha utapata karaha. Ndivyo ilivyo, wewe mwenyewe utasikiza, utatengeneza mazingira ya raha, na wewe mwenyewe utatengeneza mazingira ya karaha. Wewe wataka raha, wenda wao mwanamke ambaye humjui tabia zake, wao vyo vyo, alafu asema wataka raha. Lazima utafute mwanamke mwenye viwango, mwenye sifa ambazo zinakubalika. Tutayazungumza kidogo hapo. Kwa hiyo Allah aliposema tuoe, alafu katika hayo maisha ya ndoa, Allah hakutuacha hivi hivi, akaweka utaratibu ambao wengi hawautaki. Sasa kwa kule kuukataa, ndio anakutana na matatizo. Mtu amwacha mke talaka tatu alafu bado amtaka, atafuta hata kuonga kwa shekhe, mwambie kwani hakuna njia nyingine? Kashamwacha talaka tatu kwa sababu hakufuata utaratibu. Mtu anayefuata utaratibu akishaacha, wala asumbuki, maana imefika mahala tena hakuna hila, hakuna tena njia zaidi hapo, watu watauana hapo nyumbani. Kwa hiyo Allah alipotuambia tuoe, alafu akatuambia tuishi vipi, kuna maneno Allah ameyazungumza, nitayasema baadaye. Kuna vitu hapa niviingize ili tupate kwenda vizuri. Ndoa imeshafungwa tayari, sahihi ndoa, haina mushkili. Kuna vitu vinakuja sasa hapa baada ya ndoa. Hivi vitu vinaitwa nini? Al-hukuku zaujia, haki za mke na mume. Je, wakati wewe unataka kuoa na mwanamke naye anataka kuolewa, hizi haki zilikuwa zinajulikana? Wewe mume, wewe ambaye umetaka kuoa, ushao hizi haki kabla, maana al-ilmu qabla al-amal, ndio ilivyo, elimu kabla ya kufanya jambo. Wahasibu utasomea kwanza upate elimu, alafu ndio uingie kufanya kazi. Sijui manager,
nani sinyo kila kitu elimu kwanza. Wewe unataka kuoa na hii ni ibada. Je, haya mambo umeyapata? Vitu ambavyo ni vya lazima katika ndoa, al-hukuku zawjia, haki za mke na mume, au umepata mahari, una kazi yako na gari yako na nyumba, basi tayari wewe unaingia kwenye ndoa, utaleta matatizo. Na kweli matatizo tunayaona. Mashehe wenyewe ndio hivi kwamba akishakufungisha ndoa tu pale amekwisha kwamba mwanamke na sala zake, mwanamke apigwe ngumi, apigwa si kwa kanga tu ndio yamemalizika. Na saa kweli hiyo. Yaani uoyo upe na saa ya dakika 5, dakika 10 si uongo. Kwanza pale bwana harusi wala kusikii. Akili yote iko huko kwenye mma. Maliza bwana nini kama ni mtoto wangu alivyopara na nini. Mambo yanatangulia. Kwa hiyo ndoa ikishafungwa tu kuna vitu vinaitwa al-hukuku zawjia, yatarattabu alayhi kathiru minal umur. Umuri zenyewe ndio al-hukuku zawjia, ni haki za mke na mume. Kwa nini kuna hukuku zawjia? Kwa nini sheria ya Kiislamu imeweka hukuku zawjia? Inatutakia amani na khairi na salama. Litastaqira saada, ili ile furaha itulizane. Tumewekewa haki za ndoa ili furaha itulizane. Walitastadima al-ulfa wal-mahabba baina zawjain, na upendo na mahaba ya dumu kati ya mke na mume. Ndiyo maana zikaekwa al-hukuku zawjia. Kinyume na hapo watu wanaenda kienyeji yenyeji tu. Kuna slogan ya nani ya mheshimiwa Mufti anasemaje ile? Elimika. Jitambue, badilika, acha mazoea. Kwenye ndoa watu wanaenda kimazoea mazoea, tubadilike. Tusiende kimazoea zoea. Ndio maana tunapata shida. Kwa hiyo haki hizi zimeletwa ili ndoa idumu. Mapenzi ya dumu. Na ni kweli tukistaja kwa nyinyi wenyewe mtaona. Haya, tukianza kwa mwanamume. Tutazungumza haki moja tu, hii itatosha. Na kwa mwanamke tutataja moja, tutaongeza na kinaniki kimoja kingine. Angalia Mwenyezi Mungu. Ndoa ilipofungwa kuna al-hukuku zawjia. Hizi al-hukuku zawjia hapa ndipo alipochomeka maneno, maana al-hukuku zawjia zinapatikana kwenye maneno haya waashiruhunna bil ma'ruf. Kaeni na wake zenu kwa wema. Na kule kuna nyingine nasema wala huna mithlu. Sasa tuanze hapa. Haki ya kwanza mwanamume ambayo anatakiwa amfanyie mkewe husnul muashara, ni kukaa naye kwa wema, ni kukaa naye vizuri. Hebu tuangalie sisi leo tunavyoishi na wake zetu. Mtu anachokiona kwamba amemtendea wema mkewe ni kumnunulia nguo na kumpa chakula na sehemu ya kukaa, basi amemaliza. Unaweza ukampa vyote hivyo, lakini mtoto wa watu akawa anakonda, hapati raha. Waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Hii ni haki ya kwanza kwa mume ambayo anatakiwa amfanyie mkewe husnul muashara, kukaa naye vizuri. Na miongoni mwa kukaa vizuri mke na mumewe, yani mume kukaa na mkewe vizuri, miongoni mwa mambo mazuri ambayo yanatakiwa amfanyie mkewe, jambo la kwanza kalamu tayyib, maneno mazuri. Nimeanza hili neno maneno mazuri kwa sababu gani? Kuna wanawake wengi sana wameniletea malalamiko. Tena wanawake kikweli kweli wenye vyeo vyao na nini, wanaume tulivyo. Mtawaambia kitu mtashangaa, ila kila mtu ajirekebishe, aangalie kwa kinyumbani anaishi vipi na kipi. Wanawake ndio wanaosema hivi. Kalamu tayyib, hatuna maneno mazuri majumbani. Ikiwa huna maneno mazuri nyumbani kwako na mkeo, wewe huishi na mke wako kwa wema. Kuna mwanamke mmoja ananiambia, baba Kiruasha,
hawa wanaume pia ndio wanaosababisha wanawake kusagana. Nikamuuliza vipi, akanieleza akasema ni kweli. So that tukae tukijua kwamba sisi wanaume na wake zetu majumbani tunakaa nao, tunawapa vyakula na nini, lakini wanaliwazwa na watu wengine nje. Tunatambua watu watashtuka. Wake, kuna baadhi ya wanawake katika majumba hawapati hii haki ya kufanyiwa wema wa maneno mazuri. Wanapata maneno mazuri nje. Mume ametoka anapiga simu kwa kijana kule, anapigwa mistari. Niambie mwanangu, jamani, na anguka mistari. Wewe huna mistari. Kwa wale ambao wanamcha Mungu wataishia kwenye mistari, lakini ambao imani zao dhaifu wanakwenda kwenye mistari na kumaliza mambo kabisa huko. Kwa sababu mwanamke kuna mambo hayapati, na mwanamke tataatharu bil kalimati hilwa, mwanamke anaathirika na maneno mazuri. Ni nani anyooshe kidole hapa ambaye anataka kwenda kuoa, kwani alikwenda kuposa akina na maneno mabaya? Anyooshe kidole. Alafu mke akampata hivyo hivyo, alikwenda na maneno mabaya, mke unataka kumooa umempenda ukaingia na maneno mabaya, nani anyooshe kidole? Wanawake wanataka maneno mazuri. Wanawake wanataka maneno mazuri. Ukijifanya mimi wewe mbabe, mimi ndio mume, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, basi ujue kuna njemba huko pembeni. Watu tu wakoendesha mkokoteni tu, vijana tu mtaani, anapigwa maneno mazuri mkeo pale. Wanataka maneno mazuri. Waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wanawake kwa wema. Hizi haki ambazo tumezizungumza hapa, ambazo zinatakiwa zifanywe na mke na mume, ni watu gani ambao wana sifa ya kuzitekeleza haki hizi? Sio kila mtu anaweza kuzitekeleza hizi haki. Tumeelekezwa pia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni watu gani ambao wanaweza kutekeleza hizi haki? Tukianza na mwanamke, fadfar bidhati dini karibati yadak, mpate mwanamke mwenye dini. Usipompata unkula huu na saa juu, huyu ndio anaweza kutekeleza haki zako. Na kwa mwanamume, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju, akija kwenu kuposa, anataka kuoa mwanamume ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, muozesheni, mpeni mke, kwamba ana dini. Hawa ndio wanaweza kutekeleza hizi hukuku za ujia. Kinyume cha hapo ni uongo. Na ndiyo maana Mtume akasema tuoe mwanamke mwenye dini, na mwanamke naye aolewe na mwanamume mwenye dini, waweze kuzitekeleza hizi haki, maisha yao yaende vizuri. Sehemu ambayo kuna dhulma, kuna amani? Nauliza mheshimiwa, sehemu ambayo ina dhulma itakuwa na amani? Mungu ataweka amani pale penye dhulma? Sasa kama hujui haki za mkeo, mkeo naye hajui haki zako, patakuwa na amani hapo nyumbani? Itakuwa ni dhulma. Ndoa itadumu? Allah ataweka baraka pale? Kinachotakiwa tufanyeje sasa? Kabla siendelea, kinachotakiwa tufanyeje? Kina baba, kabla sijapiga rungu, kuna rungu linakuja. Tuna kinachotakiwa tufanyeje, mashehe? Sio kama hawajui, wanakunyamaza, lakini wanajua jibu. Ya tumina salam, tabasam ni zawadi kutoka mbinguni kwa Allah. Mtu hata kama humjui, hujaonana naye hata siku moja, lakini mkikutana njiani ukimwona na tabasam, na wewe utatabasam hata kama hakukwambia tabasam. Jamani, sivyo hivyo? Umefika reception pale, unamwona mtoto wa resimu anatabasamu na yule pale. Anatabasamu njiani. Unamtana mzao na yule anatabasamu. Khalid alipona mambo yamekuwa nani, akatumia silaha hii, akafanyaje? Akatabasamu kwanza. Tabasamu mtu akitabasamu maana yake kama sema mimi niko safi moyoni mwangu. Sina tatizo na wewe. Yaani tabasamu inazungumza mambo mengi sana. Baada ya kutabasamu, alafu akaleta mistari. Mistari sio kitu cha mchezo bwana.
Watu na elimu zao wanatapeliwa kwa mistari tu wanatapeli. Kwa tapeli akija anakutapeli kwa nguvu. Mistari tu anakupiga unaingia mwenyewe na degree yako si PhD. Wewe na wanatapeliwa. Ni mistari tu unawekwa sawa kwa kupiga hivi mara mambo yanakwisha. Unakuja ile banka tapeliwa bwana. Milioni 50. Ni mistari tu hiyo. Sasa bwana Khalid akaanguka mistari. Anambia baada ya kutabasa akamwangalia mke. Ambia oh baby I love you so much. Kiamea ni mwakera kwa ilimari. Kama anamwambia nakupenda sana mke wangu. Sitaki uwe mbali na mimi mke wangu Khairia. Wewe ni, nachukua kwa muhtasari. Wewe ni muhimu sana kuliko pazia. Ni kweli si kweli? Mkeo na gari yako, nani muhimu? Simedo kwe, mkeo, mama watoto aliyekuzalia watoto na gari yako. Ya milioni 100. Nani muhimu? Nani muhimu na msemi? Gari itakuongesha. Gari itakupiga busu wewe. Gari itakupa unyumba wewe. Gari mke ni muhimu. Khalid anamwambia mke wake na sitaki uwe mbali na mimi. Wewe ni muhimu kuliko pazia. Kuna maneno mengi ya kumfanya mtoto athirike. Na kama tulivyosema kwamba mtoto wa kike anaathirika na maneno mazuri, tataatharu bil kalimati hilwa. Akamwambia kwa ajili hii mimi na nini dawa kuanzia sasa hivi pale sitting room hapatokaa pazia jeupe ninalotaka mimi, patakaa pazia la rangi ya waridi unalolitaka wewe, my honey, my sijui chocolate, my nini. Mtoto wa kike maneno, kama tulivyosema, mwanamke anaathirika na maneno mazuri. Mwana wa kike pale akaangalia chini kwanza. Alipoangalia chini alipotazama juu hivi machozi yanatoka yanapita kwenye mashavu yake. Alafu akajitupa kwa mumewe. Mzima mzima. Haya, mko nyinyi watu wawili tu hapo. Mwana alia alafu ajitupa wa mkwetu wa mdada. Bwana msimi. Wale ambao hawajaoa kama kina fulani siwataji wanaleta picha kama bila anamkepeli. Kumbe wala, lakini wale wenye wake ndio ushamrudisha nyumbani hapa. Mwana ndio wewe alia, ushampiga mistari roho yako nyeupe na wewe ushamtafuta sasa mwana kuangalia. Alafu si wajua nyoo watoto wa kike wakilia sauti zao. Sisemi sana kwa mwanangu. Akajitupa jamani, akamdaka mwana akaye kwenye kifua hapa kwenye himaya yake 18 zake. Mwana naye akaanza kusema ya kwake. Akaanza jambo la kwanza kabisa. Sasa hapa kuna sauti ya mwanamke, maneno mazuri. Mimi siwezi kuigiza, mimi mwanaume. Mara sauti, kuna sauti ya kibanzi, kuna sauti ya mlado. Ustadhi unanisikia? Kuna sauti ya una. Zote wanawake wanazo. Sasa pale sio ilikuwa ni sauti gani? Akaanza kumwambia mumewe, nisamee mume wangu. Hapa lazima urudi nyumbani kwako. Kwa mwenye mke lazima, mara vitu kama hivi vinatokea, unapomwa msamaha, sauti inayotoka pale ni ipi? Na alafu kama analia yule mtoto wa kike, ambaye nisamee mume wangu. Mimi haitakikani ni kupingi wewe unalolitaka. Mimi nimekosea mume wangu, mwana azidi kulia. Kwa hiyo na mimi nasema hivi, kuanzia sasa hivi pale sitting room hapatokaa pazia rangi ya waridi nalotaka mimi, patakaa pazia jeupe unalotaka wewe mume wangu. Ya salam, ya salam. Ugomvi umekwisha, watu wakumbatiana. Mwanaume angalia hekima aliyotumia. Amefanya nini? Yeye angeleta ile ikiwa mbwai na iwe mbwai. Ukimwaga ugali, mimi ni mwaga mboga. Hebu lete picha, ingekuwaje? Hatima yote wangetoana ngeu au talaka pia ingetoka. Kweli unampiga mkeo kwa sababu ya pazia? Unampiga mkeo kwa sababu amepiga kioo cha gari? Unampiga mkeo kwa sababu amechelewa kupika? Wewe una akili kweli? Mangapi anakufanyia? Anakupikia, anakufulia nguo, anakutandikia kitanda. Kitanda kimetandikwa vizuri, yasmini zimewekwa, na umeandikiwa kwenye bed sheet pale, yasmini chanua, mpenzi utaniua. Maneno mazuri kabisa. Ni yeye ndio unakuja
mbona sio wanaume hatuna shukrani? Tuna tabia mbaya. Na kuna wengine anampiga mtoto wake mangumi, alafu hapo hapo anataka chakula. Mtoto wa kike pamoja na hasira zake anapika chakula huko analia, anampikia mume wake. Analia, mtoto anakuja mtoto wake, anambia mama mbona unalia? Acha tu mwanangu, anakupikia chakula. Huko analia na ashavimba. Sisi watu gani sisi? Alafu nasema wanawake wana shida. Shida tunayo sisi, tuna tabia mbaya. Kiti wanawake, inna kaidauna avim. Ah, tofauti kabisa na mambo ya ndoa. Inna kaidauna avim, ndio usiana gani na mambo ya maisha ya ndoa. Wote wana vitimbwe. Hivi sasa mimi nimesema kwa kinga kipata. Bila kufutilia ungeomba. Wanaume ndio wanaosababisha matatizo ya ndoa paka talaka pesa karamne. Ni sisi wanaume. Kuingia kwenye ndoa bila elimu ya ndoa tunajifanya sisi rijalu kawamuna na nisa. Marehemu Sheikh nani yule? Kardhari. Mwenyezi Mungu amrehemu pale. Asema hiyo. Arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa taklif la tashrif. Ni taklif tumepewa na Allah, sio kwamba ndio ubabe kuitumia. Hii inaenda kutuchoma. Tuishi nao vizuri watoto wa kike, alafu uone mtoto aliyefunzwa mambo atakayokufanyia. Kuna watu watoto wa kike wanakaa na watu wana hela, wana magari, wana kila kitu, lakini watoto wanakonda. Nini bubu na wanaume bubu? Watu wanatembea mbali. Lakini kuna watu wanakala na watoto wakiki kazi kula bamia tu. Bamia na kinga kinga mwana mwaga shafu. Raha maneno mazuri. Yali mtuwa nyuka paponi. Wakulu linnasi husna. Waambieni watu maneno mazuri mazuri mbali. Kwa hiyo mwanamume anatakiwa. Hiyo haki moja inatosha. Hiyo kiifanyia kazi hiyo, mwanamke atatulia. Sasa tukija upande wa wanawake. Mwanamke si wako wanawake nusikie. Mwanamke ili aishi na mume wake vizuri, kuna haki moja imekusanya mambo mengi sana. Ataa, utiifu. Ni nani anayemchukia mtu mtiifu? Ni nani katika sisi? Awe mtoto, awe mke, awe mfanyakazi wako. Ni nani anamchukia mtu mtiifu? Mfanyakazi akiwa mtiifu utamchukia? Mtoto wako akiwa mtiifu utamchukia? Huwezi kumchukia. Hata Mungu mwenyewe, wa man yuti illaha wa rasula faqad faza fawzan adhim, wa man yasi illaha wa rasula faqad dhalla dhalala. Hii wafanyakazi bora wanaopewa zawadi na nini ni wale watiifu. Watoto wako nyumbani wawili, mmoja ni mtiifu, mwingine si mtiifu, utampenda nani? Utiifu unaleta mahaba. Kina mama unanisikia? Utiifu unaleta mahaba. Utiifu unaleta upendo. Utiifu unaondoa mizozo katika nyumba. Mafahali wawili hawawezi kukaa katika zizi moja. Walillahi mathalul ala. Mungu angekuwa wawili, Mungu angekuwa wengi, hii dunia ingekanika? Ingekanika? Mama Samia, mheshimiwa rais wetu, wangekuwa wawili marais hapa, pangekanika hapa? Nchi za zetu sio kama huko kwa zetu. Kuna watu wanataka urais, angalia, angalia balaa lake, angalia balaa lake. Watu kuswali pia wanashindwa kwenye misikiti. Kwa hiyo hapa ameweka utaratibu, hata mkitoka mkienda safari, dini yetu ya Kiislamu pia anasema mkiwa watu wawili hata watatu, basi fali uamiru ahadahu, mmoja wewe ni kiongozi, sio kila mmoja asema kila, hatutofika. Kwa hiyo mume amewekwa pale. Hii sio toa ya kiutumwa, ni kama vile toa ya rais na raia wake. Hivi sisi tuko chini ya rais, mheshimiwa rais Samia, sisi ni watumwa baba? Sio watumwa tena, mpaka wengine wanamtukana. Yuko kimya na watu, na yeye anatumia sera hii atanazo, kwa sababu yeye anaweza kukufanya lolote, lakini atanazo ili twende. Ndio sera ya Muawiya. Muawiya alifanikiwa katika utawala wake. Aliulizwa, wewe ulikuwa unaishi vipi na raia wako? Asema, mimi nilikuwa natanaza ni ile sera ya unywele. Umepewa unywele, wewe kamata huku na wewe kamata huku, tunataka unywele usikatike. Kwa hiyo mmoja akivuta ili usikatike, mmoja afanyeje? Afanyeje naye avute? Alegeze. Wewe mzee kwa kivuta, wewe unalegeza.
tutafika, lakini wakivuta na wakivuta nywele ukimwaga moja hatutofika. Kwa hiyo maisha hayatofika mbali. Moto hauzimwi, moto hauzimwi, moto unazimwa kwa maji. Na kwa hiyo mwanamke anatakiwa awe mtiifu, amtii mumeo, mumewe. Lakini asafi shadidi, leo wanawake wengi si watiifu, na hususan akiwa na cheo, hususan akiwa na nini. Lakini leo namzungumzia sana mama yetu, kabla hajakuwa rais alikuwa makamu wa rais. Nakumbuka maneno aliyosema kwa wanawake zake, alama pamoja na umakamu wangu wa rais pamoja na cheo changu, lakini nakita magoti kwa nani? Measawa maneno, nakita magoti, napiga magoti kwa mume wangu. Hivi ndivyo ninavyotakiwa. Huo ni ujumbe kwa kina mama. Lakini leo na wanavyotaka kufanya biashara, haki sawa. Ukimpa biashara tumeumia, akipata hela kama wewe, illa marhamu rabbi. Si wasemi sana. Nimeenda Geita, niligusia point kama hii. Kuna kijana baada ya kuswali Juma alikuja analia. Anambia Sheikh, analia namna nini? Asema kama umeniona, nilikuwa naishi na mke wangu vizuri sana. Lakini kuna rafiki zake wakamdanganya mpaka akaingia kwenye biashara. Hivi sasa mke wangu amegeuka vibaya. Na hivi nimempa talaka moja ili afanyeje? Angalau atasema wewe nipe talaka hata kumi mimi. Ni hivi hivi. Karudi saa 6 nini kama nina shughuli zangu. Si huyu tu Arusha, mimi nishafuata bwana mmoja tajiri sana. Nifika kwake nyumbani, mke wake ndo anayenichukua nipeleke kwenye mihadhara na nini. Siku ya kutaka kuondoka akamwomba mke wangu, kisha naomba nimsindikize mimi baba Kiwasha. Kumbe analaki. Ananisindikiza na biashara, nimepata fursa na kwambia kweli. Sisi hapa Arusha, sisi matajiri tuna balaa na wake zetu. Wake zetu toka tuwape mitaji wao wanakwenda China, wamegeuka, wamekuwa ni wajeuri. Yaani wana, kwa sababu wana magari, wana pesa. Yaani hakuna tena illa marhamu. Hatusemi wanawake wasifanye kazi, wafanye kazi, lakini wawatii waume zao. Kwa hiyo utiifu. Jambo nyingine kwa mwanamke, haki ya mwanamke ambaye anatakiwa kumfanyia mume baada ya utiifu, kuna kitu kinaitwa huduma. Kule wanasema huduma kwa mteja. Mwanamume anataka huduma. Haya na hizo pirika pirika, jamani, hizo huduma mtazipata kweli? Eh? Zapatikana? Basi tusiwazuie. Kwa sifanya nani, saa nyingine hali ni ngumu, lakini tuangalie utaratibu. Na wao nao walione hili. Na wewe mume pia tumia njia nzuri ya kumwambia mke wako, twende hivi, mimi nataka huduma zako. Wallahi maji unayopewa na mkeo ni matamu kuliko unayopewa na mtoto wako, kuliko unayopewa na mfanyakazi. Wote wakuletee maji, lakini maji matamu ni yapi? Ustadhi, maji matamu ni yapi? Ni unayopewa na mkeo au mfanyakazi au mwanao? Mke, nataka maji ya kunywa. Mke akuletea raha bwana. Chakula kinachopikwa na mkeo ni kitamu kuliko chakula cha mtu yote. Lakini kina mama wamejisahau. Kwa hiyo wanaume wanataka huduma. Ukimhudumia mumeo, ukimtii mumeo, wallahi utakaa naye mpaka kufa kwake. Kwa hiyo nimezungumzia haki tatu ya mume, moja ambayo imekusanya mambo mengi. Hii ndio inayotufanya sisi tusiende vizuri na wake zetu. Na kwa wanawake nao, twaa na hii ya huduma. Haki ziko nyingi, maana hii kuishi naye vizuri kwamba atakumlishe. Kumlisha pia ni hivyo, kumpa mahari yake. Kuna watu wana watoto 10 mpaka leo wanadaiwa mahari. Ana watoto 10 na wajukuu mpaka. Tabia mbaya, mpe haki yake. Hiyo nafikiri tanani itaondoka hivi, unaenda kuilipa mbele ya Mungu. Sasa wengine wajanja ni wabaya, nisamee basi jamani. Watoto watu walivyokuwa wazuri wanasamee, lakini sisi tunasamea na sisi sijui tukoje. Kwa hiyo ndugu zangu, cha msingi hizi nani, haki ziko nyingi, vitabu vipo, mashekhe wametunga sana, zimetajwa zote kwa wanaume na kwa wanawake. Darasa kwenye darasa tuambie mashekhe watufundishe, darasa za ndoa tuyapate haya. Lakini cha msingi kikubwa sana, unapoyafanya haya yote ili ndoa itulizane, kuna vitu viwili muhimu sana lazima viwe: as-sabru wa ikhlas, subira na ikhlas. Subira ni muhimu sana, uvumilia. Bisabri tablughu ma turid, kwa kusubiri utafikia kile kitu ambacho unakitaka. Wote waliofanikiwa walikuwa na subira.
alafu na ikhlas. Fanya mambo yako kwa ajili ya Allah. Mpe mke wako chakula kwa ajili ya Allah. Kaa naye vizuri kwa ajili ya Allah. Msamehe kwa ajili ya Allah. Wallahi Allah anaweka mkono wake bali. Hao wote waliopona kuingizwa kwenye moto, waka moto ukazima sijui au kuunguza, kina Musa, wote walikuwa na ikhlas. Wale watu watatu walioingia kwenye pango walifanya amali zao kwa ikhlas. Allah anaipenda ikhlas. Allah akawanusuru katika ilikuwa wafi wale. Musa, Firaun na huyo hapa na genge lake. Bani Israeli wao walisema na Mungu wewe. Sasa unaona? Lakini alikuwa na ikhlas. Ana imani na Mola wake akasema inna ma ya rabbi sayahdin. Wale pale. Alikuwa akasema Allah akumwambia anaambia piga fimbo. Alikuwa na kuona. Ibrahim alikuwa na ikhlas. Allah anamwambia moto wewe kulna ya naru kuni barda wa salam. Kwa hiyo ukifanya jambo kwa ajili ya Allah, Allah anaika mkono wake yuko na wewe. Sio unafanya kwa ajili ya mambo mengine. Na mwanamke naye akifanya mambo kumtii mume nani mume wake kwa ajili ya Allah, kitu chochote kitakachofanya kwa ajili ya Allah, Allah anakuwa pamoja na wewe. Hakutupi. Muhammad Rasulullah na Abu Bakar radhiallahu anhu khalifa wake wako ndani ya pango, jamaa wamekuja mpaka pale. Abu Bakar anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale leo kama wanainama wanatuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Bakar, wewe una wasiwasi gani bwana? Watu wawili ambao watatu wao ni Allah. Je, waliwaona? Kwa hiyo tufanye mambo yetu tuwe na subira, tuwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Tusome. Matatizo yote haya hatutaki kusoma. Tusome. Tujue ndoa inataka nini, mke anataka nini, matatizo yakitokea nyumbani ufanye nini. Watu tatizo kitokea kidogo tu. Ashatoa habari nje, kaambia marafiki zake, yule kabla mashosti, mara wameitwa wazazi, jamalizeni wenyewe muangalie tatizo liko wapi, tuangalie tulipojikwaa kwanza, tusiangalie tulipoanguka. Aha, tumejikwaa hapa. Kilichotukua nini? Ni jiwe tuliondoe, ni shimo tufukie. Idha urifa sababu batala alajab au zala alajab. Sababu kishajulikana, basi matatizo maajabu yote yanaondoka. Unatapika mkono kwa daktari, hakupi dawa tu moja kwa moja, anakupima ajue sababu ya kutapika ni. Akishajua anakupa dawa ya kuondoa ile sababu, unapeta unakwenda zako mambo mazuri. Kwa ndugu zangu, haki za ndoa ndizo zinazosimamisha ndoa. Haziwezi zikaje hivi ukasijua hivi, lazima ukae chini uzisome kama unataka ndoa yako. Na sio sisi tu wenyewe, na watoto wetu lazima wafundishwe. Watoto wasipoyajua haya, maana binadamu si tuko hivi. Mtu anamfundisha mtoto wake kuanzia primary school, kuanzia nursery school, primary school, secondary school mpaka chuo, ili asipate matatizo ya baadaye. Yani anamtengenezea mustakbali wake, mustakbali almuzayyaf, mustakbali fiki. Kuna mustakbali alhaqiqi, mustakbali wa kesho bila Mungu. Ah, watu waheshimiwa hawa bwana wasome kwa shule kujibu swali hili. Wajua sana, lakini kila mmoja anatafakari, je, mimi nimejifunza na najua haya? Aogopa kusema mtu. Msiogope kusema. Al-ilmu min al-mahdi ila al-ahdi. Bado nafasi ipo. Kama ulichelewa, basi nafasi bado ipo. Elimu ipo, wa mashehe wapo. Usingoje mpaka umefika kwa Mungu, umemdhulumu mtoto wa watu. Ndio nikasema mara nyingi, nasema ndoa zinakwenda kuwachoma watu. Ndoa zinakwenda kwa, maana ndoa ni ibada. Ibada Allah ameelekeza kupitia kwa mtume wake. Sisi hatutaki. Afadhali ya wanawake. Wanawekwa wiki mbili, mwezi mmoja, mwezi mitatu. Nyie wanaume wasomea wapi mambo ya ndoa? Na tena ndio wasimamizi wa ndoa, wasomea wapi? Kwa hiyo tukisema hivi sasa, talaka hasa wanaozisababisha ni wanaume, tutakuwa tunakosea. Tunakosea? Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Wanalingana sawa wanaojua na wasiojua? Allah, ni aya hii. Allah anasema, je, wanalingana sawa wanaojua na wasiojua? Nataka jibu. Haya, wanawake wamepata elimu ya ndoa, wanaume hawakupata elimu ya ndoa, wako sawa sawa? Ambao wako ovyo kina nani? Indama yasiru rijalu rijala sayasiru na nisau nisaa. Wanaume watakapokuwa wanaume kweli, na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Lakini wanaume wakiwa ovyo, na wanawake nao. Haya maneno jamani,
ya kwenye huu. Lazima mtu ukubali ukweli. Unaenda kuoa. Sawa. Umetafuta koti. Ukamwona mtoto wa kike huyu ndio ana vigezo. Ana dini kila kitu. Alafu anakuja anaharibika kwako nyumbani wewe. Unasema mtoto mshezi hana adabu. Ale mharibu nani? Bwana msemi. Ale mharibu nani? Karibika kwa kama angekuwa ni mshezi hana adabu kulikuwa ungemchukua. Lakini umemchukua kama karatasi mbili nyeupe. Haina doa. Akaja akaharibika kwako. Kwa hiyo ale mharibu mtoto wako ni nani? Waharibifu ni wanaume ni wanawake? Kama kuna hoja mtaleta baadaye. Kwa mtindo huu waharibifu ni kana nani? Kwa sababu gani mpaka wao waharibifu? Wanaingia ndani ya ndoa hawana elimu ya ndoa. Watoto wa watu kuna mambo wanafundishwa hata ukiwafanyia wanaume hawaoni mrejesho mzuri. Kwa hiyo wanapanda mbegu kwenye ardhi yenye ukame. Itaota. Tujirekebishe jamani. Tujirekebishe. Mengine tuyasomea. Lakini hii ibada ya ndoa hatukuisomea. Kwa hiyo haki ya kwanza unaotakiwa wewe mwanamume umfanyie mkeo ni kukaa naye vizuri. Maneno mazuri, vitendo vizuri. Na miongoni mwa haki ambazo anatakiwa afanyiwe mke na mumewe ni arifu fil muamala, upole, kuwa mpole kwa huyu mwanamke unapotangamana naye. Kwa sababu gani umfanyie upole? Mwanamke ameumbwa ni mtu ambaye ni ana ariqatu wa nu'uma, ni mtu soft. Wewe mwanamke ambaye ni kama bouncer unampenda yule? Kuna mwanaume anampenda mwanamke kama bouncer, kama mume mzio unampenda yule? Unataka mtoto laini amenigea, ukimgusa kapkeo unapopeleka anakwenda, mtoto soft. Na Mungu ndiye alivyomuumba. Sasa usofti wake huwa hataki dharugu mwana, hataki makelele, hataki ngumi. Kama ulivyokwenda mara ya kwanza na maneno mazuri ambayo yalimtoa nyoka pangoni, uende naye hivyo hivyo. Tokea mwanzo ulipomchukua mtoto wa kike anataka upole. Sasa hapa nataka watu wazima nipe akili zenu. Tokea mwanzo kabisa mwana atakiwa ufanyie nini? Nanielewa? Yaani mnanielewa? Hataki dharubu. Na ukifanya dharubu siku ile ile atakuchukia. Ndio maana tunasema ile siku ya kwanza ya ndoa ile watu wachunge sana. Ile inaitwa ni nanukuu maneno ya Sheikh wangu Muhammad Bakari Al-Burhani, Allah amrehemu kwa liko. Sheikh wangu ule mko wangu asema janda yaumu laisa yumsa sha'nuhu aljalibu unsa haza fakhra taba dhikra i'tala ma'na wa hissa. Siku ya ndoa ile ndio siku ile ile utaharibu mambo yako na au utatengeneza mambo, maana utapata mapenzi ya milele au utapata chuki ya milele. Upole. Kwa hiyo mwanamke anataka upole. Arifu haqqun min huquqil mar'a. Upole ni haki katika haki za mwanamke. Usipomfanyia upole ni kwamba unamdhulumu. Sisi ndio tunawafanya wanawake wawe sugu. Sisi. Kwa sababu hatujui jinsi ya kuishi nao wanawake. Na kwa nini na kwa hivi? Kila kitu kina sababu. Sababu tumeingia kwenye ndoa bila kuisomea ndoa. Na nyingine miongoni mwa haki hapa hapa kwenye arifu tuongezee na kitu ambacho amekizungumza Mtume, kwa sababu yeye ndio laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan. Ukitaka kuishi vizuri na mkeo, mwangalie Mtume alivyoishi na wake zake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rifqan bil qawarir, rifqan bil qawarir, taratibuni na hizi glasi, taratibuni na hivi vioo. Unapokuwa una kio au glasi, unakuwa uko makini au unakuwa uko hauko makini? Unapoishika glasi kwa mchezo kianguka, tumevunjika hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameleta tashbih, amewafananisha hawa wanawake kama vile glasi. Kwa hiyo glasi haitaki dharubu jamani,
glasi inataka ushike kwa makini taratibu. Rifqan bil qawarib. Ndio mtume anatuelekeza. Baada ya Allah kutuambia waashiruhunna bil ma'ruf, mtume naye anatuambia rifqan bil qawarib. Yaani tukae nao kwa upole hata kidogo. Naam. Alafu nyingine hii haki moja hii. Yaani ukaa naye vizuri yani imekusanya mambo mengi sana. Nyingine kitu atanazul. Atanazul ni kitu muhimu sana katika ndoa, kushuka chini. Eh? Kufanyaje? Kwa Kiingereza nini sijui vipi down. Inasemaje kwa maana kuna nini down? Sime unasome hapo kwa Kigamboni maana unasome kwa sio kufanyaje down kwa Kiingereza kushuka chini. Jamani wa Kiingereza hamna hapa unajua Kiingereza. Shee Yusuf kufanyaje kule sijui vipi down. Sijui break down sio kufanyaje sijui nini. Eh? Mbona wamatafuna tafuna jamani? Yaani watu wajua lakini mnaona kama atakosea vile. Ndio hivyo hivyo sio kama yeye anasema sio kama down sio nini. Ndio hivyo. Hii ni kitu muhimu sana. Leo nilikuwa kwenye harusi fulani hapo. Nimeongelea mbaya kuna msanii mmoja. Sisi tunaangalia undhuru maqal wala tanthuru ma qal. Angalia akasema nini, usiangalie kasema nani. Atakuwa lazima akizungumza maneno ya maana yafuate. Kuna msanii mmoja maarufu sana ukijana, jina lake ana jina lake maarufu ni Diamond. Alisema maneno kitabidi kwenye nani huko. Diamond anaongea maneno haya. Alikuwa kwenye hafla ya harusi ya rafiki yake. Ingeni mimi mtenda mdona, aitwa Fumbwe. Katika nasaha alizozitoa Diamond, alimwambia yule Fumbwe, mimi sijaoa, waliooa watakupa nasaha zaidi. Lakini mimi maneno yangu mimi nasema hivi, sio kila siku shinde wewe, siku nyingine shindwa wewe, kubali kushindwa. Hata kama umeshinda lakini kubali kushindwa. Mmemuelewa Diamond? Mmemuelewa? Maana kuna wanaume wanaishi na wanawake kila siku watakushinda wao tu. Yaani wao wako juu ni wao tu. Yaani hapa mimi nilivyomuelewa kwamba ndio tunapata hii tafsiri atanazul kushuka. Shuka. Maisha ya ukimwaga mboga mtamwaga ugali hatutofika katika maisha ndoa. Na watu wanaishi hivyo kwa sababu gani? Hawana elimu ya ndoa. Ndio maana watu waishi ikiwa mwai na yule mwai. Ukimwaga mboga na mwaga ugali, ukimwaga ugali mimi na mwaga mboga, hatufiki mashehe. Lazima tushuke. Mtapa kisa kimoja kifupi tu. Kuna dada mmoja na mume, kuna anaitwa Khalid mume, mke anaitwa Khairia wa Arabu hao. Walivyomana kwa sababu ya pazia tu, pazia za sitting room. Mume anasema mimi nataka pakae pazia jeupe, mke anasema mimi nataka pakae pazia rangi ya waridi. Mume anasema mimi ndio mume, lazima pakae pazia jeupe. Mke anasema mimi ndio mama mwenye nyumba, naelewa mazingira ya hapa nyumbani. Hapo pataka hapa sitting room pataka pazia rangi ya waridi. Ule mzozo kenda jeupe waridi, mpaka wamekasirika kila moja, macho yamemuiva. Shetani kashaingia pale. Angalia faida ya atanazo. Maneno yanasema Diamond kwamba sio kila siku shinde wewe. Khalid alikubali kushindwa. Khalid alipona hali pone imekuwa ni mbaya, kwanza akatabasamu. Najua tabasamu ilivyokuwa muhimu. Mtoto kumfundisha mambo ya ndoa, anakwenda kumtaka mke wake kinyume na maumbile. Wewe unacho kizaza. Kwa nini kumfundisha mtoto wako dini na kwamba mwanamke hatakiwi kufanya hivi? Wewe kumfundisha, wewe utakwenda mtoto anakuruka, baba mimi kunifundisha alikuwa sijui mimi. Atajulia wapi na kumpeleka madrasa? Kampiga mtoto wa watu bila nani, amemdhulumu. Wewe kumfundisha akwepi. Mtoto wa kike amemnyima mumewe unyumba, baba upo na mama yupo, nyote mtakwenda kuulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Wala usiende wewe sasa, kuna wewe mwenyewe huyajui, mwanao hayajui,
mwanangu, kizazi chako utakijua mbele ya Allah. Utakiweza? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam binti anataka kuolewa, anaambiwa na baba yake, nataka nikuozeshe binti, anasema sitaki. Mpaka akaenda akamshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaambia ya Rasulullah, binti yangu nataka kumuozesha, hataki. Binti anaambiwa na Mtume, atii rabbak, atii abaka, mtii baba yako. Mtoto hakika anasema baba nani ya Rasulullah, mimi naolewa hata haki moja siijui ya kwenda kumfanyia mume wangu, nitaolewa vipi? Mtume mwenyewe akawa naam, sisi tukitaka kuwaozesha watoto wetu kuna haki gani wanazozijua zaidi ya mmoja asema mimi nitanua gunia mbili za mchele ukumbi ule pale Kigamboni nitatoa mimi hela. Watu wanaingia ndani ya ndoa haya hawajui lolote, tumewapeleka watoto wende wakaumizane, wende wakavurugane. Matatizo haya tunayo sisi, na hasa wanaume, maana wanaume ndio msimamizi wa kila kitu, maana mambo mengine yote unaambiwa na mkeo unayafanya. Lakini hapa na kina mama ndio wana matatizo. Hapa sisi watoto wa kiume tumekuwa maskini, mafakiri, makama mayatima. Kwenye ndoa wala hakuna ni kununua suti, watu kuweka panga humu, makazo, makofia ndefu, lakini mtu hajui chochote. Alafu sema tunapenda watoto wetu. Jamani, elimu al-ilmu kabla al-amal. Al-amalu bila ilmi junun. Al-amalu bila ilmi kaifa yakun. Kuingia kwenye jambo bila ya ujuzi unatafuta kufa. Wewe unajui mambo ya umeme na kuchukua watu kwa utakufa. Wa ma alayya ila al-balaghul mubin. Kwa ndugu zangu, sitaki kuweka sana, nazungumza na watu wazima wananielewa vizuri sana. Khairul kalami ma dalla wa dalla. Maneno mazuri ni yale ambayo ni machache na yakafahamika. Nadhani mmenifahamu. Fadhakir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir.